Madhara ya acid reflux na vidonda kooni. Moja, kutokwa na asidi tumboni. Asidi nyingi tumboni inaweza kusababisha kutiririka kwa asidi hii kuelekea kooni. Mbili, uharibifu wa utando wa koo. Asidi inaweza kusababisha uharibifu kwa utando laini wa koo. Tatu, maumivu na joto kooni. Kuongezeka kwa asidi kunaweza kusababisha maumivu na hisia za joto kooni. Nne, kutokwa na damu kooni. Muda mrefu hii inaweza kusababisha kutokwa na damu kooni. Tano, kuvimba kwa koo. Koo linaweza kuvimba kutokana na athari za mara kwa mara za asidi. Sita, kikohozi na koo kavu. Asidi inaweza kusababisha kikohozi na hisia ya kukauka kooni. Saba, kuongezeka kwa hatari ya vidonda. Kuongezeka kwa asidi kunaweza kuongeza hatari ya vidonda vya tumbo kooni. Nane, matibabu ya acid reflux. Matibabu ni pamoja na dawa za kupunguza asidi na mabadiliko ya maisha. Tisa, kupunguza vyakula vyenye asidi. Kuepuka vyakula vyenye asidi kunaweza kusaidia kupunguza madhara. Kumi, kushauriana na daktari. Ni muhimu kushauriana na daktari kwa ushauri na matibabu sahihi.